worship we offer, oh God. And as we offer our lives as a living sacrifice, oh God, may you receive us, oh God. May you take charge. May you take charge, oh God. Receive every worship that we offer before you today, oh God. So that in time you may come down and change our lives, oh God. So that in time you may come and change our lives, oh God. Oh yes. So that you may come and heal our lives, oh God. Oh yes. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. We lay down our burdens, oh God. Oh yes. And we ask you to come and take charge, oh God. Take charge, oh God. You are worthy to be worshipped, oh God. You are worthy to be adored this morning, oh God. You are worthy, Jesus. You are worthy to be exalted, oh God. Receive all the adoration, King of Kings. Bless you, Jesus. So was the healing. Was the healing ever? Was the healing ever? Was the
And so many things in your life just say he's worthy. Leo tunasimama mahali hapa kushuhudia wema wako.
Leo tunasimama mahali hapa kushuhudia matendo yako maishani mwetu. Leo tunasimama hapa kushuhudia utendaji wako ewe Yawe. Tunainua mikono yetu ishara ya kujiachilia kwako. Tunakuabudu asubuhi ya leo Yawe. Tunasema kuna mwingine wa kufananisha na wewe. Tunasema kando yako mfalme wa ajabu hatuna mwingine. Kama samaki hana uhai nje ya maji mfalme wa ajabu. Kizi yetu mfalme nje ya hema yako mfalme hatutaweza. Na kando yako mfalme wa ajabu hatuna mwingine wa kumwabudu. Hatuna mwingine wa kumtegemea. Hatuna mwingine wa kuheshimu. Leo hii tunakuheshimu wewe Yawe. Leo hii tunakutukuza wewe Yesu Kristo. Mungu ambaye amefanya tuwe jinsi tulivyo. Mungu ambaye ametuamsha asubuhi ya leo. Mungu ambaye amemiminia baraka zake juu ya maisha yetu. Tuseme nini mfalme ili tukushukuru asubuhi ya leo? Maneno ya kusema yanatukosa Jehova. Hatuwezi tukasema kwa maneno mfalme wa ajabu. Lakini umekuwa mwema katikati yetu. Umetutendea ewe Yawe. Umetulinda. Umetuchunga mfalme. Umetuvukisha daraja ambazo hatukuwa tunajua tutaweza kuvuka. Lakini kwa jina lako leo tunakuheshimu. Kwa jina lako leo tumesimama. Kwa jina lako leo tunaabudu. Kwa jina lako leo tunatangaza wema wako. Yawe pokea sifa na heshima asubuhi ya leo. Pokea sifa na heshima asubuhi ya leo. Hakuna aliye kama wewe Yawe. Hakuna aliye kama wewe mfalme wa ajabu. Wakati ugonjwa mfalme ilikuja, wengine wetu tumegonjeka na tukaweza kupona. Wengine wetu tumelazwa, lakini kwa neema yako tumeweza kusimama tena. Wengine wetu tumepitia mengi, lakini kwa mapenzi yako leo hii tunasimama. Yawe tumekuja kusema asante. Yawe tumekuja kulitukuza jina lako. Kusema tunakupenda mfalme. Asante kwa kutupenda Yawe. Nasi asubuhi ya leo hatuna budi. Tunakupenda Yawe. Tunakupenda Yawe. Tunakupenda Yawe. Inua mikono yako. Mwambie Bwana ninakupenda. Mwambie Bwana ninakupenda. Yawe ninakupenda. Yawe ninakupenda. Mungu ambaye ufananishe. Wewe siye kama mwanadamu. Wewe siye kama mwanadamu. Umebaki kuwa Mungu mwaminifu. Umechunga kazi ya mikono yetu. Umechunga familia zetu. Umechunga wapendwa wetu. Leo hii tumekuja kusema ni asante Yawe. Haleluya. Pokea sifa na heshima. Pokea utukufu wote asubuhi ya leo. Wewe ndiwe Mungu wetu. Mgeni wa heshima mahali hapa. Sisi wote tunapotea ukaonekane. Hilo ndio tamanio la mioyo yetu asubuhi ya leo. Wakati unaposema kwamba haukusanyi watu wako kwa bure. Asubuhi ya leo mfalme tunapenda kukuona mahali hapa. Nena nasi kwa lugha ambazo tunaweza kuelewa. Nena nasi mfalme wa ajabu. Kwa lugha ambazo tunaweza kuelewa. Na asante kwa sababu tunatoka mahali hapo kama tumeitwa wabarikiwa. Hisi ya Jumapili kama yote ile. Tunajua unatenda miujiza. Tunajua unatembea mahali hapo kwa njia isiyokuwa ya kawaida. Kwa sababu wewe ni Mungu ambaye umeachilia neema mpya. Umeachilia nguvu mpya asubuhi ya leo maishani mwetu. Katika jina la Yesu. Hakuna wa kufananisha na wewe. Hakuna wa kufananisha na wewe. Nitakuabudu namna gani asubuhi ya leo? Moyo wangu umejawa na furaha. Moyo wangu umejawa na shukrani. Moyo wangu umejawa na sifa. Katika jina la Yesu Kristo. Tumeomba tukiamini. Mwana wa Mungu sema amen. Sema amen iliyokuwa na nguvu. Ni furaha iliyoje kupatikana uweponi mwa Bwana. Na ni furaha iliyoje kumwabudu Mungu
ambaye ametufanya jinsi tulivyo leo. Hebu jiangalie tu na utafakari maisha yako. Kama sio Mungu kuwa upande wetu, tungekuwa wapi leo? Ningependa uinue mikono yako asubuhi ya leo juu. Tunapenda kumpatia Bwana shangwe. Tunainua sauti zetu kwa shangwe na vigelegele. Nderema kwa huyu Mungu ambaye ametenda katika jina la Yesu. Hallelujah! Hallelujah! Anastahili sifa. Anastahili sifa. Anastahili sifa yawe katika jina la Yesu Kristo. Mpatie jirani yako high five hewani. Mwambie Mungu yuko hapa. Mwambie ni wakati wa kutangaza wema wa Bwana. Hallelujah.